من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى إلى آخر الآية. معاشر المسلمين تمشكور من يعزمونه سبحانه وتعالى kutuafikia kwa ukarimu wake na rehema zake tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Jalla Jalalu siku ya leo yaumul jumua tukiwa katika hii bayani ya khutba ya Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhana kwa baraka ya siku ya leo na wakati huu. Tumuombeni kila mgonjwa ampe afya. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Na kila mwenye makero, mwenye madeni, Mwenyezi Mungu amsahilishie kuyalipa madeni yake na amuondolee dhiki za moyo wake. Kuna ndugu zetu wagonjwa wako mahospitalini, wengine ni wagonjwa watembea na maradhi yao. Tumuombeni Mwenyezi Mungu sote atupe swiha na atupe afya. Waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, walimu zetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku ya Ijumaa ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna.
Na sisi ambao tuko hai ndugu zangu, hatujui siku gani tutaondoka. Ikiwa si leo ni kesho, na ikiwa si sasa ni muda mchache unaokuja. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Zamani unapofika wakati wetu wa kuondoka, tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, tukubaliana sote kuwa zama tunazoishi sisi ni zama ambazo zimekusanya ujinga mwingi. Twaishi katika zama za ujinga. Ima ni ujinga kwa sababu hatukusoma, au ni ujinga kwa sababu tumesoma lakini hatutaki kutabikisha tulioyasoma. Hii kadhalika ni sehemu katika ujinga. Na kupitia kwa ujinga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu matatizo mengi kupitia kwa ujinga. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maneno yake maarufu yuwasema, al-jahlu shajaratun tambutu fiha kullu shurur. Ujinga ni mti ambao juu yake humea shari zote. Ukimuona mtu ni mwizi, ukimuona mtu ni mzinifu, mrongo, mlevi, ni kwa sababu haya mambo wayafanya asili yake ni kuwa wao ni wajinga. Kwa hivyo ujinga ni mti ambao umemea. Zamani mtu anapokuwa mjinga ni sawa na mti ambao umemea. Juu ya ule mti humea matatizo yote, humea madhambi yote, humea kila jambo ambalo ni baya, humea katika mti kama huu. Kisha akamalizia kusema, wamattakhadha Allahu waliyan jahilan wala wittakhadhahu la'allamahu. Na Mwenyezi Mungu hakuna wali. Ukisikia fulani ni wali, fulani ni wali, Mwenyezi Mungu amempa ilmu kwanza kisha akampa wilaya. Hakuna wali ambaye ni mjinga, na lau Mwenyezi Mungu atachagua wali mjinga, Mwenyezi Mungu atamsomesha huyo wali ili awe ni wali lakini ana ilmu yake. Miongoni mwa mambo ambayo twaishi nayo leo, na jambo hili lathibitisha ujinga wa anayelisema, ima ni mjinga hajui mafungamano ya viumbe na Mwenyezi Mungu, au ni mjinga hajui mafungamano ya Mwenyezi Mungu na viumbe. Manake kuna mafungamano kati yako wewe na Mola, na kuna mafungamano kati ya Mola na wewe. Anaelisema hili jambo ni moja kati ya haya mawili: ima hayajui mafungamano ya binadamu na Mola wao, au hajui mafungamano ya Mola na waja wake. Tatizo lenyewe ni at-ta'alli 'ala Allah, kumwapia Mwenyezi Mungu. Kuna watu leo ndugu zangu, katika kuthibitisha kwamba twaishi katika zama za ujinga, wao wamejipa mamlaka ya kumwapia Mwenyezi Mungu mambo kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya, wakati Mwenyezi Mungu hajawapa mamlaka, hajampa mamlaka mtu yoyote ya kumwapia. Kwa mfano, umsikie mtu yuwaapa yuwasema, wallahi leo mvua haitonyesha. Nani amekupa mamlaka ya kumwapia Mwenyezi Mungu kuwa mvua haitonyesha? Umsikie mtu yuwaapa yuwasema, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani. Ni nani amekupa mamlaka ya kumwapia Mwenyezi Mungu kuwa hawezi kumsamehe fulani? Au umsikie mtu yuwasema, hata fulani akiswali, wallahi hataingia peponi. Ni nani amekupa mamlaka ya kumwapia Mwenyezi Mungu ya kuwa huyu yuwafaa kuingia peponi na huyu hafai kuingia peponi? At-ta'alli 'ala Allah,
kumwapia Mwenyezi Mungu. Tatizo hili ndugu zangu ndilo ambalo limewafanya watu leo, au nizungumze lugha nyingine, ndiyo jambo ambalo kwamba limewafanya wasomi leo watu watiana motoni wakitoana, watu wapelekana peponi wakiregeshana. Leo umsikie mtu yuwasema mathalan kwa kuwa fulani yuwafanya jambo fulani, ala sabili mithal, kwamba fulani ni mtu wa maulidi ni katika watu wa motoni. Ni nani aliyekupa kibali cha kuwaingiza watu motoni? Au mtu kusema kwa kuwa mimi ni mtu wa maulidi na msifu mtumi Muhammad, niseme mimi nitaingia peponi ala itlaqi, au niseme watu wote wanaokwenda maulidini wataingia peponi? Ni nani aliyenipa kibali hicho cha kuwaingiza watu wote peponi, wakati kibali hicho amekimiliki Mola Jalla Jalaluhu peke yake? At-ta'alli 'ala Allah, kilma hichi at-ta'alli 'ala Allah, au kilma cha at-ta'alli kuwapa, kwenye Qur'ani kimetumika mara mbili. Kimetumika katika suratul Baqara, lilladhina yu'luna min nisa'ihim, na kimetumika katika suratul Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akimwambia Sayyidu na Abu Bakri, kama tutakavyokuja kueleza mwisho mwisho wa hutuba yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama kuna kitu alikuwa hakipendi na alikuwa akiwakemea masahaba, ni kumuona mmoja katika masahaba amejipa mamlaka ya kumwapia Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajampa nafasi hiyo. Na ndiyo hadithi ya Jundub ibn Abdullah al-Bujali, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alimsikia mtu akimwambia mwenzake, wallahi la yaghfiru Allahu laka, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akaenda mbele ya wale watu wawili, mtume ikawa auliza, man alladhi yata'alla 'ala Allah, ni nani ambaye wamwapia Mwenyezi Mungu? Ni nani ambaye amejipa majukumu ya kumwapia Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kumsamehe mwenzake? Mtume akawa yumtolea ukali yule ambaye ameapa. Kwa sababu ndugu zangu, ukiapa mathalan, tupige mfano, leo tumemuona mtu mlevi katika maeneo yetu ya Jomvu haya, mlevi kuanzia asubuhi mpaka usiku, pamoja na ulevi wake, pamoja na madhambi anayoyafanya, wajuaje kuna siku Mwenyezi Mungu atampa nafasi atubie awe ni min ahli aljanna? Na ndio sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya mtume kuamrisha maswahaba waende Madina, waende Habasha, sayyiduna Umar akawa yuwatembea Madina, yuwatembea Makka, ana mawazo, yuwafikiria, yawezekana Muhammad ni mkweli, yawezekana sisi tuko katika batil. Siku moja katika kutembea tembea akakutana na mwanamke aitwa Laila. Laila mumewe ni Amir ibn Rabia, na hadithi hii imepokewa na mtoto wao Abdullah ibn Amir ibn Rabia. Abdullah ibn Amir ibn Rabia sema, mamangu wakati yuwatembea na yeye na babangu washakubaliana wagure waende Habasha, wakati wakitembea akitembea Maka akakutana na Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ameshika upanga. Sayyiduna Umar akamuuliza Laila, ila aina ya umma Abdullah, wenda wapi mke Abdullah, na kuona umepanda farasi uko safarini? Laila akamwambia Sayyiduna Umar, na wakati huo Sayyiduna Umar hajaslimu, akamwambia, tumeamua tuwaachie mji wenu wa Maka, kwa sababu sisi tuliosilimu kazi yenu ni kutudhalilisha, ni kutupiga, ni kutuonyesha unyonge. Tumeamua tuondoka huu mji wa Maka, tuwaachie nyinyi muishi, sisi tuende sehemu ambayo tutapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Umar akaingiwa na sikitiko, akamwambia Laila, mama ya Abdullah, akamwambia, swahibakumullah,
huko mnakokwenda Mwenyezi Mungu atasuhubiana na nyinyi. Laila asema kwa hili neno la Sayyidina Umar sahibakumullah, asema nikaingiwa na imani kwamba huyu aweza akaslimu. Aliporudi nyumbani akaanza kumweleza mumewe kwamba nimekwenda nimekutana na Umar ameniambia kadha kadha. Mume akazungumza maneno ya kumwapia Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akamkadhibisha huyu bwana. Mume amwambia mkewe, amwambia atatma'ina fi islami Umar ibn al-Khattab, hivi mke wangu watarajia Umar ataslimu? Akamwambia kulingana maneno naona kama ambaye ataslimu. Akamwambia wallahi law aslama himaru ali al-Khattab ma aslama Umar. Amwambia wallahi law punda wote wa familia ya ali al-Khattab, wawe ni punda 200, wawe ni punda 300, lau punda wote wataslimu, Umar hawezi kuslimu. Ndugu zangu, thumma kana madha, kisha ikawaje? Leo tukimtaja Umar twasema ni sayyiduna Umar. Tukimtaja sayyiduna Umar twasema radhiyallahu anhu. Yule bwana ameapa kwa sababu alikuwa ni mkali sayyiduna Umar, na alikuwa akiwatesa Waislamu. Yule bwana akamwangalia kuwa kazi yake ni kutesa watu, akaapa akasema wallahi hawezi kusilimu hata kama punda zao zote zitasilimu. Kisha mwisho Sayyiduna Umar huyo akaja mbele ya mtume yasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hivyo namna utakavyoishi, hata ukamwona mtu yuwafanya madhambi, mpe naswaha. Ikiwa amekusikiliza fabiha wa ni'ma, ikiwa hakukusikiliza muache yeye na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui mafungamano yake na Mola yako vipi, wala hujui mafungamano ya Mola na yeye yako namna gani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atueleza hadithi ambayo ilipitika zamani wakati wa Bani Israil. Mtume asema zamani kulikuwa na ndugu wawili, marafiki wakifuatana mpaka wamekuwa kama ndugu. Mmoja akifanya toa, mmoja akifanya maasiya. Huyu anayefanya toa, kila akimuona mwenzake kwenye maasiya, alikuwa akimwambia utaacha lini, si vizuri unavyofanya, Mwenyezi Mungu hapendi. Alikuwa akimueleza mambo kama haya. Kila akimueleza, yule anayefanya madhambi humwambia niache mimi na Mungu wangu, haya kuhusu. Siku moja huyu anayefanya toa akapanda hasira, mbona huyu nampa naswaha hanisikii? Siku moja akamwambia wallahi la yaghfiru Allahu laka, na hapa kwa Mola wewe Mungu hatokusamehe kwa madhambi unayoyafanya. Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walipokufa hawa mabwana wawili, Mwenyezi Mungu alimuuliza yule aliapa, Mwenyezi Mungu alimwambia akunta alayya raqiban akunta alayya shahidan, hivi wewe nilikupa kazi ya kupeleleza kwamba huyu atasamehewa huyu hasamehewi, basi wewe uliyekuwa ukifanya khairi nyingi na kupeleka motoni, yule aliyekuwa akifanya maasi anampeleka peponi, yule uliyesema siwezi kumsamehe sasa namsamehe nampeleka peponi, huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Na hii ndio hali yetu ya ujinga ndugu zangu, kwamba sisi ni watu mara kwa mara twapenda kutiana motoni, twapenda kupelekana peponi, twapenda kuapiana viapo ambavyo kwamba hatuna uhakika navyo, mpaka mwisho imefikia daraja twamwapia Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu aweza kufanya, wakati Mwenyezi Mungu hajatupa jukumu kama hili. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema wailun lilmutaallina min ummati, adhabu kali itawapata wale wanaopenda kumwapia Mwenyezi Mungu katika umma wangu. Mtume akasema alladhina yaquluna fulanun fil janna wa fulanun fin nar, ni watu ambao kazi yao ukiwauliza nani amekufa leo, Ustadh Muhammad amekufa peponi huyo, kwa sababu alikuwa akitoa mawaidha sana. Nani ankufa fulani, yule alikuwa motoni. Yeye ndio kazi yao hiyo, wao wamemtia huyu peponi, wamemtia huyu motoni, wamemtoa yule, wamemfanya hivi. Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
wailun lilmutaallina min ummati, adhabu kali itawapata watu wanaopenda kumwapia Mungu katika umma wangu. Na ndipo alipokufa Abu Sa'ib Uthman ibn Madh'un, sahaba mtukufu. Mtume alipopata habari, alipokwenda nyumbani akamuona mkewe Ummul Ala. Ummul Ala yamwangalia mumewe ashafariki, asema hani an lakal janna, furahi mume wangu, wewe ni mtu wa peponi, wewe ulikuwa ni mtu mzuri, wewe ulikuwa ni mtu kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tabaan Uthman ibn Madh'un ukisoma historia yake ni mtu mzuri, lakini mtume ataka kutufundisha sisi ambao twapenda mambo kama hayo ya kuwapiana na kupelekana peponi. Mtume akamwambia Ummul Ala, akamwambia ni kipi kinachokufahamisha kwamba huyo alikuwa ni mtu mzuri? Mtume akamwambia mimi mwenyewe nina yakini kwamba alikuwa ni mtu mzuri, ameishi na sisi vizuri, na yakini ni mtu mzuri, lakini mambo mengine muachie Mwenyezi Mungu. Mtume mwisho akamwambia wacha huyu Uthman ibn Madh'un Abu Sa'ibi. Mtume amwambia hata mimi mtume wenu la adri ma yufalu bi, mimi pia sijui mambo yangu yatakuwa namna gani. Na hatuna shaka na mtume sote, lakini mtume akizungumza lugha hizi ni kwamba yuwatufundisha sisi tusiwe na tazkia, tusiwe ni watu wa kujitakasa, tusiwe ni watu wa kujikwaza. Ukamwangalia mtu shakli yake, huyu kahukumu ni wapi? Ukamwangalia mtu shakli yake ukamwapia, huyu ataingia motoni. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yatukataza. Na leo ndugu zangu Waislamu, ukizisoma hadithi za bwana mtume Muhammad utaona kuna watu kwa maasiya walioyafanya wamefanya khairi moja, Mwenyezi Mungu amwapeleka peponi. Khairi moja tu. Yule haswi ambaye watu walimwangalia wakaona huyu finari jahannam, huyo huyo Mwenyezi Mungu amempeleka peponi. Na mnao ushahidi katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwazo ni hadithi ya yule mwanamke, hadithi maarufu. Mwanamke ambaye riziki yake, maisha yake ni kuuza mwili wake. Mwanamke muasharati. Aliposhikwa na kiu akashuka chini ya kisima akanywa maji, alipopanda juu akamuona mbwa yuwazunguka kando kando ya kisima ametoa ulimi. Yule mwanamke akapitiwa na mawazo kwamba huyu mbwa ana kiu kama ile iliyokuwa imenishika mimi, akavua ile hofu yake, kiatu chake cha ngozi akashuka nacho mpaka chini akateka maji, akamletea yule mbwa akanywa maji. Angalia miaka yote aliyoishi na kuuza mwili wake amesamehewa kwa sababu ya jema moja tu. Jema gani? La kumhurumia mbwa. Mbwa ambaye katika fikhi twasoma kuwa ni najisi. Mbwa ambaye twasoma ya kuwa akikiramba chombo lazima ukioshe mara saba ihdahunna biturabi. Lakini kwa sababu alikuwa na sikitiko kwa kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, imekuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Munao ushahidi ndugu zangu katika hadithi za yule bwana aliyeua watu 99. Bwana ameua watu 99, akapitiwa na mawazo, kwa nini situbii? Kwa nini sirejei kwa Mwenyezi Mungu? Akauliza, akaonyeshwa bwana mmoja ambaye ni abid. Akenda akamueleza, mimi nimeua watu 99. Hivi waona nikirudi kwa Mungu atanikubali? Yule akamwambia, la, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali mtu kama wewe. Angalia yale yale tunayozungumza. At-ta'alli 'ala Allah. Huyu bwana Habib, ulama wote katika vitabu wasema kilichomfanya amjibu huyu mtu jawabu hili ni kwa sababu huyu Habib hayajui mafungamano ya waja na Mola, wala hayajui mafungamano ya Mola na waja wake. Huwezi kusamehewa. Yule bwana anaona kama siwezi kusamehewa, na huyu naye yafanya nini? Akamuua, akamaliza watu 100. Kisha akaketi, akapitiwa na mawazo wakati mwingine. Kwa nini mimi situbii kwa Mwenyezi Mungu? Akauliza, akaonyeshwa mwanachuoni. Mwanachuoni ambaye yuwajua mafungamano ya waja na Mola na mafungamano ya Mola na waja. Akaenda akamueleza. Mwanachuoni amwambia, nani aweze kukuzuia kutubia? Ni nani ambaye kwamba
asema huwezi kusamehewa, ardhi hii haikufai. Nenda ardhi fulani, utapatana na watu wafanya ibada, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Wakati waenda kwa hadithi ndefu, mauti yakampata njiani, malaika wa adhabu wakateremka na malaika wa rehma wakawa wazozana. Wa adhabu wasema ni wetu kwa sababu ameua watumia, wa rehma wasema ni wetu kwa sababu ametoka hali ya kuwa amekuja kutubia. Yalipopimwa yale masafa, ikaonekana alikotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu, akachukuliwa na malaika wa rehma. Atta'alli ala Allah. Ndugu zangu Islam, ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye yuwapenda kumwapia Mwenyezi Mungu, mara huyu amemtia motoni, mara yule amemtoa, mara huyu, mara mvua haitonyesha, mara jambo fulani haliwezi kuwa, tusimwapieni Mwenyezi Mungu, hajatupa jukumu. Kila mmoja akiamua kuwapa, aape kwa kile kiasi chake yeye ambacho, kiasi chetu ambacho twaishi. Lakini yanapofika mambo ambayo yafungamana na Mola Jalla Jalaluhu, tusimwapieni Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, kwa sababu utamwapia Mwenyezi Mungu kisha Mwenyezi Mungu atakukadhibisha kwa kiapo chako. Na watu wanaopenda kumwapia Mwenyezi Mungu, ulamai wasema ni watu ambao wana husnu dhanni bin nafs. Huwezi kuwapa kuwa mimi nitaingia motoni, ila ni kwa sababu wewe umeketi ukaiangalia nafsi yako, ukaikwaza, ukaiona nafsi yako ni bora, ukaona nafsi yako ni tukufu, na ndipo ukaweza kuwahukumu wengine kuwa watakwenda motoni. Lau kila mmoja wetu ataiangalia nafsi yake biaini listisghar, ukajiangalia kuwa mimi ni mdogo, ukimuona mtu mzima ukasema huyu ameswali sana, ukimuona mtu ambaye ni mdogo wako ukasema huyu hana madhambi kama nilionayo mimi, ukimuona mtu ambaye ni mlevi ukasema aweza akatubia, ukimuona mtu rika lako ukasema huenda ana toa ambayo mimi sijui. Lau tutaishi kwa mandhari haya, hakuna atakaye hapa kwamba fulani ataingia motoni, kwa sababu kila mmoja atakuwa yuiangalia nafsi yake. Lakini inapofika daraja mtu akaitakasa nafsi yake, kwa sababu tu yuwasimama usiku yuwaswali, kwa sababu tu yuwafanya kheri moja mbili, akajiona kuwa yeye ni bora, akawaona watu wengine wote hawafai, ndilo linalompelekea mtu akawahukumu watu kuwa ni watu wa motoni, yeye peke yake ndiye mtu wa peponi. Sasa ndugu zangu, tukihukumiana kwamba sote hapa ni watu wa motoni, hiyo pepo itaingiwa na kina nani? Tukishahukumiana kama anavyoendelea siku hizi, ukamwona shekhe amesimama au ameweka kiti yuzungumza gisaji zima, au watu wale peponi akiwapeleka motoni, akiwafanyia hivi, ikiwa sote tutaingia motoni, hiyo pepo itaingiwa na kina nani? Tuishini na husni dhanni bin nas. Tuishini na dhana mzuri na watu, namna mtu utakavyomuona, lakini mjengee dhana mzuri kwamba huenda ni kadhaa, huenda ni kadhaa. Miongoni mwa kumwapia Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, miongoni mwa kumwapia Mwenyezi Mungu ni kuwapa ukaliacha jambo jema ukaheshimu kiapo chako. Miongoni mwa kumwapia Mwenyezi Mungu ni uliapie jambo kwa sababu tu waheshimu kiapo chako, ukaacha kufanya mambo mazuri zaidi sababu tu kiapo chako kipite. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yasema, wala taj'alu Allaha urlatan liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas, mpaka mwisho wa aya. Na katika sura An-Nur Mwenyezi Mungu yamzungumzia sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq. Sayyiduna Abu Bakr Mwenyezi Mungu alimpa uwezo kidogo. Katika watu waliokuwa akiwasaidia ni mtoto wa ukhti yake, mtoto wa dadake, Mistah ibn Uthatha. Alikuwa akimnyoshia mkono. Na Mistah hali yake ya kimaisha ilikuwa ngumu. Yalipotokea masala ya kusingiziwa mama Aisha kuwa amezini,
miongoni mwa walioshika bendera ya kuyatangaza na kuyashashia yale mambo, miongoni mwao ni Mistah ibn Uthatha. Mistah yupi? Yule ambaye yuamuita Sayyiduna Abu Bakr mjomba, yuamuita Mama Aisha dadake. Mistah ambaye akiamka asubuhi, ikiwa nyumbani hakuna chakujiko halikuwaka, mtu wa kwanza anayekwenda kumlilia ni Sayyiduna Abu Bakr, nisaidie, na yeye yamsaidia. Leo amesikia watu wamzungumza Mama Aisha vibaya, yeye ni mtu wa kunyamaza awazuie watu, au yeye ni mtu wa kutangaza? Likamchoma Sayyiduna Abu Bakr, ni mwanadamu, lilimuudhi. Basi hata kama watu wote watazungumza, huyu pia naye mwa kumzungumza mwanangu. Sayyiduna Abu Bakr akakata mkono kumsaidia Mistah. Sasa iangalie Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wala ya'tali ulul fadhli. Asiape mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa uwezo, asiape kuwa hata msaidia mtu ambaye hana uwezo. Mwenyezi Mungu akasema la tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kwenye hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe. Sayyiduna Abu Bakr akaacha kiapo, akaanza kumsaidia Mistah kama alivyokuwa amemsaidia zamani. Alitoa kafara ya kwamba amekula kiapo, kisha akaendelea kufanya msaada. Kinachokatazwa na ulama ni wewe uwape, kisha watu wakwambie, lakini kati ya kiapo chako na hili bora ni hili, toa kafara ili mambo yaendelee, uambie watu maadamu nishaapa siwezi kurudi nyuma. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, siku moja amewasikia, yuko nyumbani kwake, amesikia watu nje wazungumza wateta. Mmoja amwambia mwenzake, bana nisamehe deni, mimi sina uwezo wa kulipa. Yule mwingine amwambia, wallahi siwezi kusamehe mpaka unilipe deni langu. Yule mwingine yuamrai ambembeleza, sina, hata nikitafuta sitopata. Yule anaidai yuapa, wallahi siwezi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akafungua pazia, kisha akawauliza, man alladhi yata'alla 'ala Allah annahu la yaf'alu al-ma'ruf. Ni nani kati yenu nyinyi wawili ambaye yua hapa hawezi kufanya jema? Mtu yua kulilia, mtu yua kuomba, yua kutaradhilia kwamba wanidai kweli, sijakataa, lakini sina nafasi ya kukulipa. Hiyo riziki yangu yenyewe ni matatizo, nitapata wapi cha kulipa? Wewe wamwapia, wallahi, wakati ambapo kumsamehe, umwambie nimekusamehe, au umwambie basi nenda tafute, utakapopata nilete. Hata kama ni mwaka wewe tafuta, ukipata hata kama ni kidogo kidogo lete, badala ya kumsamehe. Au umuongeze muda, wewe umwapie kwamba huwezi kumsamehe. Hili jambo likamuudhi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kwa sababu ni mtu ambaye ametakiwa afanye jambo zuri, lakini yeye amekula kiapo kuwa hatolifanya. Na ndio Sayyiduna Abu Huraira amepokea hadithi radhiallahu ta'ala anhu, asema Mtume Muhammad yasema, hadithi imepokewa na Mama Aisha, Mtume yasema, man halafa ala yaminin faraa ghairaha khairan minha falyati alladhi huwa khair waliyukaffir an yamini. Mtume yasema mtu akiliapia jambo lolote, kisha akiketi akatahamaki akafikiria, akaona ya kwamba ni bora nilifanye hili, nitoe kafara hichi kiapo changu nikiondoshe, Mtume asema ni bora mtu atoe kafara akiondoshe kile kiapo, kwa sababu kutokiondosha kiapo itakuwa ni makosa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hakuna khairi katika viapo vingi, hakuna khairi ya jambo dogo mtu yu hapa, hakuna maslahi kitu kidogo, wallahi kitu kidogo ushaapa kwa Mwenyezi Mungu, zungumza hali ya kawaida bila ya kuapa kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio ukisoma utamkuta Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa hapendi kuapa, na ikitokea kuapa, Mtume alikuwa akiapa namna gani? Alikuwa akisema la wa muqallibil qulub, ashaapa la wa muqallibil qulub. Si rahisi ukisoma hadithi, Mtume alikuwa akiapa akisema wallahi billahi watallahi, kama namna ambavyo sisi leo imekuwa kiapo hicho ndicho kilichoko katika midomo yetu,
ni kwa sababu ima tuna ujinga na mafungamano ya Mwenyezi Mungu na waja au mafungamano ya waja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sehemu ambazo ni makosa kuwapa, ndugu zangu, tumalize hotuba yetu, ni mtu kuwapa kwamba hata muingilie mkewe zaidi ya miezi minne. Ladhina yuuluna min nisaihim, kumwapia mkeo kwamba hutomuingilia tarabusu arbaati ashur. Na ndiyo maana kwa sababu hichi kiapo ni cha madhara. Kwa sababu hichi kiapo ni cha madhara. Utauona Uislamu ingawaje ni kiapo kiko, lakini baada ya miezi minne ni moja kati ya mawili. Ima ni aliyeapa aambiwe kuwa atangue kiapo chake amuingilie mkewe, kama hawezi mwanamke atakwenda kwa kadhi akashtaki, kadhi awaachanishe, kwa sababu ni kiapo ambacho umeepuka maslahi wenda kumdhuru mtu mwingine. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namalizia mazungumzo yetu kwa kusema sote hapa twamkosea Mwenyezi Mungu, ima ni maasiya ya wazi au ni maasiya yaliyojificha, ima ni maasiya makubwa au ni maasiya madogo. Tunapowaona watu wafanya maasiya, tukumbukeni kwamba sisi pia tuna yetu. Unapomuona mtu nje yuwafanya madhambi, kabla hujahukumu lolote, kumbuka kwamba na mimi pia hapa nilipo nina yangu. Huenda watu hawayajui, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amenistiri. Lakini lau Mwenyezi Mungu yuataka, angelinifedhehesha, watu wakayajua yangu, kama alivyomfedhehesha huyu tukayajua yake. Usimhukumu mtu kwamba ataingia motoni, wala usimwapie kuwa ataingia motoni. Jukumu lako kubwa mnaswihi, baada ya kumnaswihi acha mambo yake yote, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akimuadhibu ni kwa sababu ya uadilifu wake, na akimsamehe ni kwa sababu ya ukarimu wake. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.